hakuna madawa katika hospitali za Kakamega County. Pesa inatolewa na County Assembly, lakini ukienda huko mama wanakufa, watu wakizao wanakufa, hakuna damu kule kwa general, na wanasema wanataka kuandamane kwa sababu wanataka governor abadilishe ile management ambayo inahusikana na hospitali zetu hapa Kakamega. Kwa hapa kwa ufupi kabisa, tumeambia wenzetu tukienda maandamano unabeba maji na unabeba smartphone. Sisi hatuna shida na mtu. Na tunajua watu wa Kakamega. Si tunajijua? Ndio. Tunajua watu wa Kakamega na tunajua wageni wenye wametoka nje kuja kutuvuruga Kakamega. Hatujakuja kuvuruga. Wale watu mnaona huku na mipini na sura mpya mpya tukipata tutawapiga nyinyi na hizo mipini. Sisi hatutaki mambo ati mnatuvuruga, mnavunja maduka zetu huku ndani ndani huku. Ati mnasema Gen Z wanavuruga, wanavuibia watu. Gen Z we are peaceful, hatuibi mtu. Thank you.